Wakala Mankasoli Tanzania tayari mmeleta barua ya kuomba ushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kutekeleza masuala ya elimu ya awali. Aidha, tayari mazungumzo ya awali yamefanyika yakihusisha na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI, ili kubainisha maeneo ya mashirikiano. Nimeambiwa kuwa tayari MOU hiyo imeandaliwa ili kuimarisha mahusiano na utekelezaji wa vipaumbele vya serikali katika masuala ya elimu ikiwemo elimu ya awali. Nawapongeza sana kwa moyo wa kuwiwa kuwa na mashirikiano haya. Ninawahakikishia kuwa nasi tunajivunia mafanikio yaliyowezesha na shirika lenu, na tupo tayari kuendelea kushirikiana nanyi kwa maendeleo endelevu kuwezesha watoto wetu kuwa na makuzi timilifu na maandalizi thabiti ya ujifunzaji wa awali. Niseme kuwa maombi yenu yamekuja kwa wakati mwafaka, ambapo taifa linaendelea kutekeleza sera ya elimu na mafunzo pamoja na mtaala wa elimu ya awali kuanzia mwaka huu wa 2024 iliyoboreshwa. Asanteni sana na hongereni sana. Ndugu washiriki, mie naomba niende mwisho. Kabla sijafika mwisho, naomba tuniseme kwamba sie tunapozungumza elimu msingi tuna maana ya compulsory education. Sera ya elimu na mafunzo toleo la mwaka 2023 imerecognize compulsory education ama elimu msingi inaanzia awali, elimu ya msingi mpaka sekondari. Kwa hiyo mie ninaposema mkurugenzi wa basic education, mie inanihusu kuisimamia elimu ya awali, elimu ya msingi mpaka elimu ya sekondari na vyuo vya ualimu, ndio basic education. Kwa hiyo ninaomba tu niliweka sawa hilo. Ukizungumza elimu msingi, maana yake imejumuisha awali, msingi na sekondari na vyuo vya ualimu. Ukizungumza elimu ya msingi, ndio unazungumzia elimu ya awali na elimu ya msingi. Kwa hiyo naomba, wakati naendelea kuhitimisha, ninaomba sana nisisitize, watoto hawa hatutawapata kuwa vizuri iwapo hatutazingatia malezi yao kuanzia nyumbani. Wakati nakagua mabanda kwa niaba ya waziri, nilimsikia yule Aman Girls akisema katika yale malezi, anasema kumbe mtoto, kumbe mimi ndio nimefahamu, kumbe mtoto akiwa tumboni anasikia lugha tunayoongea. Na anasema mtoto akiwa tumboni wa baba muache kugombana na wa mama. Nimepata pale mie taaluma, semi mie kasema yeye, mie na sisi nafikisha ujumbe. Kwa maana mkigombana kwenye malezi ya awali, mtoto anasikia kwamba huo wanagombana huko nje. Kwa hiyo kisirani cha mama kinaenda mpaka kwa mtoto. Kwa hiyo anazaliwa mtoto akiwa na kisirani, ujifunzaji wake unakuwa na mushkili, si ndio mlivyoniambia? Kwa hiyo mtoto ajifunze vizuri, amani nyumbani itawale. Kama wizara tunatekeleza programu ya PJT Mom ambao tunashirikiana na wizara nyingine zote ambazo zinahusika na masuala ya watoto, na sisi tuna program zinazotekeleza mambo ya watoto. Lakini kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pia tuna mradi wa Boost. Mradi wa Boost tunatekeleza elimu ya awali kwa ubora. Pale nje mmeona kuna mwongozo unaitwa Quality Early Learning Package, kwa maana ya namna ya kumwezesha mtoto wa elimu ya awali kwa ubora, namna ya kuandaa mazingira bora ya ujifunzaji, na namna sasa ya kufanya training katika vyuo vya ualimu, lakini pia namna ya kupima matokeo ya ujifunzaji bila kutumia mitihani inayoathiri ubongo. Kwa hiyo tumeiona tool ambayo pia inawashirikisha wadhibiti ubora wa shule wanapokuwa shuleni, lakini pia kwa mwalimu mwenyewe kuweza kupima matokeo ya ujifunzaji. Hiyo ni kazi kubwa ambayo Wizara ya Elimu
jamii inafanya. Lakini tuna nafasi kubwa ya kushirikisha jamii katika kutekeleza mambo ya elimu ya awali, na ndio maana tuko hapa kushirikiana na Montessori. Tayari tumeshapokea barua ya namna ya kushirikiana na Montessori, nadhani tumekubaliana. Pia tumepokea MOU ambao kwa sasa MOU tumeipeleka katika idara ya sheria iweze kupitiwa na kuweza kuona namna gani tunaweza tukashirikiana pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tuko pamoja katika ushirikiano huo. Lakini katika kutekeleza hizo program, nilikuwa naongea na mkurugenzi dada Sara kwamba mna program ya vyuo vya ualimu, ambapo sasa naweza mkaendeleza hiyo program pia katika vyuo vya ualimu vya serikali. Tunavyo vyuo 18 vya serikali ambapo tumeandaa kivunge cha wakufunzi wa vyuo vya ualimu namna ya kutekeleza elimu ya awali ikiwemo science of ECD. Kwa hiyo tuko tayari kufanya kazi na Montessori juu ya hilo, na tuko tayari pia kuzingatia hiyo methodi ya Montessori, kwa sababu tunajua Montessori nini ambacho alikifanya katika masuala yote ya elimu, na sisi hilo tunalizingatia. Naitwa Sara Kitereja, mkurugenzi wa Montessori Community of Tanzania. Leo tumezindua mradi wa Challenge Fund. Mradi wa Challenge Fund ni kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia ya madarasa ya awali katika shule za serikali na shule za private pia. Na mradi huu utaenda kuboresha shule au vituo zaidi ya 500 kwa ndani ya miaka 5. Na tunasema sisi kila shule moja au kituo kimoja hakitazidi barafu 50. Kwa hiyo tutategemea tutakuwa na vituo vingapi vya kukarabati au vya kujenga. Lakini pia mradi huu wa Challenge Fund unahusisha pia mafunzo kazini ambayo itafanya na walimu wa serikali ambayo ni service teacher training, na walimu wa private ambao wako kwenye shule zao binafsi. Tunataka kuwafundisha pia katika jinsi ya kuweza kumanage madarasa yao, lakini pia jinsi ya kuweza kumfundisha mtoto kulingana na sahihi za mtoto kulingana na sera ya elimu ya mafunzo ya 2014 matoleo 2023, tukiwa tunashirikiana Montessori na serikali katika kuintegrate approach au mbinu ya kimontessori kumsaidia mwalimu kuweza kusimamia vizuri darasa lake. Sisi kama Montessori tunasupport mpango au programu ya MAM. Mpango ya MAM katika kipengele kimoja hapo ni masuala ya lishe. Malezi na malishi na lishe havipingani. Kwa lazima unapompa mzazi au unapomlea mtoto, swala la lishe ni muhimu. Na ndio maana tumeandaa platform inaitwa Montessori Hub ambayo tunaongea na jamii, wazazi, walezi, jinsi ya malezi shuleni, lakini pia jinsi ya kuweza kuwapa lishe bora hawa watoto. Tunaamini mtoto anapata lishe bora ndio anaweza kujifunza vizuri zaidi. Changamoto kubwa ni vifaa vya ufundishaji na mazingira. Vifaa vya ufundishaji ni kwamba havitoshelezi. Na sisi kama wadau tunaona ni jukumu letu kuweza kuchangia nguvu zetu kuweza kuongeza vifaa vya ufundishaji. Lakini pia mazingira pia hayatoshelezi, na upungufu wa madarasa, lakini ingawa serikali inajitahidi kuongeza madarasa, inajitahidi kurekebisha madarasa, na mpaka sasa hivi wameshatoa ruzuku ya marekebisho ya madarasa. Lakini sisi pia kama wadau wa elimu tunaona ipo sababu ya sisi pia kuendelea kuunga juhudi za serikali ili kuweza kuwafikia watoto wengi na shule nyingi Tanzania. Naitwa Peter Cosmas. Mimi kama mzazi, kuhusiana na taarifa ambazo zinakuwa zikijitokeza kwa sasa hivi kwamba baadhi ya taasisi zimeanza kujishughulisha na utoaji wa huduma ambazo ziko kinyume na maadili na mienendo ya Kitanzania kwa kutoa chakula ambacho kinaleta labda homoni zinazopelekea vijana na watoto wetu katika kujiingiza na masuala ya ushoga. Mimi wito wangu kwa serikali, taasisi za namna hii zinapokiuka taratibu ambazo serikali imezisajili kwa ajili ya kuweza kushughulika utoaji wa huduma, serikali ichukue hatua mara moja, kwa sababu lengo letu sisi kama taifa ni kuhakikisha kwamba tunapata vijana walio imara katika afya ya mwili pamoja na akili. Kwa hiyo taasisi za namna hiyo zishughulikiwe ipasavyo ili kuweza kulinda afya za watoto wetu.